Kenya na kuwa Kenya tuone mbona. Hawa wanaongozwa na Steven Karonzo Musyoka. Na ndio unaona maneno wanaleta mengi ndani ya chama ya UDA, wacheni wenyewe wacheze hiyo mbidi. Sisi wanaokoa Kenya yetu ni siku ambayo tutaondoa William Ruto na timu yake yote waende nyumbani. Na ndio tunasema kubwa dereva kubwa makani yote yote, tukiingia hivi pili nyingine hapa hapa katikati itakuwa mbona. Hizi vipindi zilichezwa tukaacha cha kahora. Hii kipindi ilichezwa wakakula kondoo ya Uhuru. Hii kipindi ilichezwa wameenda na Jomo Kenyatta. Kipindi imechezwa watoto wako nyumbani. Kipindi imechezwa hospitali hamna madawa. Kipindi imechezwa sasa makanisa hata nyinyi mtalipa kodi. Karo. Kipindi imechezwa mpaka saa hii tuko hapa tumesahau ya kwamba Ruto hajatoa jeshi kwa barabara. Sheria ambayo walitumia kuleta wanajeshi kwa Wakenya mpaka wa leo haijatolewa. Kwa hivyo wakati wowote anaweza ita jeshi wakuje kwa barabara. Kwa hivyo tuchunge huyu jamaa kwa bibi. Ukimuona jua ni muongo wa bibi. Na leo ni kuhakikisha kwamba yeye ameenda na tuko kanisani. Na hata kanisani kwa sababu na shukuru bicho kwa kutupa nafasi. Lazima pia washirika wawe pia vikira zetu ziko sawa na yale ambayo yanaendelea. Tunaposema Ruto must go, sio Ruto peke yake, ni Ruto na vifaranga yake. Na msigoje jamani. Musigoje atende lolote la maana. Amekataliwa kule nje, hata hapa nyumbani tuachane na kia wega. Nasema nini na Kiswahili? Kia uzuri mudu wa aende. Kwa sababu haya hii sarakazi na ninasema tena nikimaliza mimi. Na Mwenyezi Mungu atusaidie. Do not get drawn kwa hizi vitu vya kupiga. Hii mambo unaona kwa Mount Kenya imechezwa na hata sasa